Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo. Samanini, nani muhusika huyu mgonjwa humu ndani? Narudia tena, nani muhusika wa huyu mgonjwa humu ndani? Okay, anyway, ongeleni sana. Mgonjwa wenu amebahatika kupata mtoto wa kike. Hilo tu jambo la kushukuru. Ila mgonjwa wetu kwenye pilika zetu za kumhangaikia na kujifungua alitokwa na damu nyingi sana, hivyo imepelekea kupoteza maisha. Pole sana. Kazi ya Mungu haina makosa. Vipi? Wewe ndo apiga milio mchana kweupe au sio? Ajikutea msela 45 ongo. Afu unaonekana naye mgeni mtaa huu eh? Nani mwenye mzigo kati yenu? Mimi hapa. Wewe. Audishie mali yao. Haya tembeeni. Bora kama hivyo. Jichenge nyinyi. Aje mtumia wewe. Wewe kafu sana. Tembea. Wewe nilikwambiaje? Kwa najiandaa. Kutoka asubuhi unajiandaa. Wafanya utembee vipi? Tulipanga tuwe pamoja na watoto tuje tuzae. Tuje na... Halo? Ongea. Halo, samahani. Naongea na Chipalepa? Ndo mimi. Sasa mimi ni kaka yako. Unahitajika hapa nyumbani uje haraka sana. Kuna matatizo ya kifamilia tunahitaji tuje tuyatatue tukiwa pamoja. Na ni muhimu sana. Nakuja. Ndugu yangu. Najua inauma sana. Piga moyo konde. Nauma. Naomba nikushauri kitu. Yeah. Huyu mtoto anahitaji kupata malezi bora na anakutegemea wewe kwa kila kitu. Wewe ndio baba na wewe ndio mama. Na kuomba ndugu yangu, achana na pombe. Kwa leo mimi nimekuelewa. Nimekuahidi kabisa ndugu yangu. Nitafanya hivyo. Sio tu nitafanya hivyo. Acha pombe. Sawa. Kivuli cha mapenzi yoyo.
Yaani haiwezekani, haitowezekana na haijawahi kuwezekana. Kivipi mtu ana ndugu asikwe na site? Halafu huu utaratibu umeanza lini? Hivi atuchukue si mapoyoyo, atuchukue si mabwege, atuchukue si vipi? Mtachukulia poa nyinyi. Mimi kwa hili kwa dada yangu, yaani mimi ubaliana kula naye sahani moja. Yaani sitolewana naye kitu chochote. Alafu nyinyi wawili nyinyi ndio kwa mmenifanya mnamtetea sana ule mshamba. Yaani namchukulia sui kama nani yani? Kiko wapi sasa? Ongeeni ndani kumtetea sasa. Mnangangaliana nini hapa? Mimi nilijua tu yule sio mwanaume. Haya, sikwetu wewe kumchukua paka kasirika. Kama mtu sio mpenzi wake. Yako wapi sasa? Dada yetu kapotea. Hata kaburi lake hatulijui. Ipa tukuchukuliaje? Hatuna akili au? Hapa tuna vipi? Hey. Naomba mnisikilize. Sitaki hayo makelele, mnapiga sana makelele. Huyo ongea hili. Nimsikilize nani? Sasa nasemaje kama kaka familia? Huyo dada yenu amefanya upumbavu wake ni yeye, na huyo shemeji yenu amefanya ujinga ni yeye. Kwa hiyo nasemaje kama kaka wa familia? Hizo kelele zenu sitaki. Tumeelewana? Sio mnakaa mapiga mikelele tu hapa. Shemegi kunywa shemegi kunywa. Oye shemeji, ngikuangalia wewe namkumbuka kabisa marehemu mke wangu ambaye ni dada yako. Shemegi usilie. Ukilia utamliza nkali huyo. Shemegi, emsikia. Yaani shida yako shemegi, matatizo yote maliza. Ila huyu kweli mke wangu mwenzani. Mtoto wangu. Kivuli cha mapenzi yoyo. Amebadilika sana yule jamaa. Toka alipofiwa na mke wake mpaka sasa hivi. Na kibaya zaidi, mke wake saizi amekuwa pombe na anashindwa hata kujali kuhusu yule mtoto sababu ni mdogo. Tena ni mdogo sana. Kama unavyomuona pale. Unajua kuna muda anapokunywa pombe analia yeye. Mtoto pia analia. Tunashindwa tumnyamazishe nani? Kivuli cha mapenzi yoyo. Halo? Sawa kama tulivyoongea. Na ndio ishatokea hivyo, yashakuwa hivyo basi. Tuache kama yalivyo. Sawa. Sawa ndio. Basi baadaye tutawasiliana. Mume wangu, kwani majibu yashatoka tayari? Ndio mke wangu. Majibu yashatoka. Inaonekana sina kizazi. Hata hivyo, natamani niende kituo cha watoto yatima. Nikapate japo mtoto ili tuweze kumlea. Ili nipoteze hii aibu yangu. Sawa mke wangu.
cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo. Samahani ndugu yangu mara moja. Bwana na ndugu yangu hapa namuulizia mara moja. Naomba nisaidie kidogo kuniangalizia. Inawezekana ukawa unamfahamu labda. Huyu mlevi huyu? Ndio huyo. Huyu mlevi anapatikanika kwenye kilabu cha hapo kati hapo. Ni hivi ambapo nilipokuwa nimetoka? Hivi ulivyotoka mkono wa kushoto hivi. Naingia kushoto. Asante sana. Sawa. Haya, asante. Nashukuru bwana. Wewe Forena, wewe unanijua vizuri mimi. Yaani nakukuta chocho, uko na mama mtu wangu. Oya wewe unanichukuliaje mwanangu? Nisikilize sasa. Mimi siongei sana sichekeshi. Jifokoe mwenyewe. Jifokoe mwenyewe. Mshamba kinabo mmoja. Unaona rangi nyeupe unapagawa mdogo wangu. Unajua sisi tunadumiaje? We mshamba nini mtoto? Ajichekeche. Tepea. Wewe. Unachukulia mambo. Unafagilia maforena au sio? Unachukulia poa? Wewe. Tatua kwanza. Kumaanisha toto wadogo. Unamtafuta yule pale. Badi, oh mwanangu, oh la mwanangu. Samani, una shida naye au kuna mtu una shida naye yeye anamfahamu? Hapana. Mimi sina shida na yeye, mimi nina shida na mtoto tu. Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo. Unakuwa unaniteka for everybody. Bwana Masita, mimi ndo baba ujauzito. Nani hivi nimepagawa zangu, akili sina, umetia mimba. Umetia mimba, hebu ishike mimba yako. Kapiga mimba hapo. Tia mimba hapa. Wewe shabugule. Chama penzi yoyo.
cha mapenzi yoyo, lazima awe vibaya yangu mzigo huko usukuma peke yako uwezi kutoboa usukume kitanda usukume shika tumbo sasa wewe wenzako hajaje kivuli cha mapenzi yoyo, mimi sasa nachukua basi muda mahindi sawa kuanzia ukuta hivi cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli